Vitali, runio gwetha Ted. Akio ni bro yangu. Mhm. Kogo no ginya gumwetha. Mhm. Atosho ni bro ya kwa no ginya twethane. Atena bro code nona. Eh kogo ni I know how ni gumenya yani ure gumushokia kure ibi. Tutigethania. Diregwa genete muno. Sikuwa na expect that Peter aneza ni surprise babu nyame ni surprise. Mudhikereria wa online media, ture igegoko, tuwe na Chemi Media, Luciana Creative, tuwe na Moshene TV, Jonah the Express, Nage Aige, mbundo? Kadere TV. Kadere TV, naige ni kutirikania. Ture igemono huko, as you can see, tuwe na adorema koreto magi trend online, nye dainesi ya Okinyaneria, Akurino Twins. Tuwaka huko, todo ni yago propose agira Emily, na Emily dauma na any idea. Ruth. And courtesy of Heavenly Hotel, tukuria, tunyue, tuine. Rumu dhinyo wao mudhiri, tuwaka huko ni udo wa adu aya eri. Ntuona ni yamu propose. By the way, congratulations. Thank you. Congratulations. No, tuona, sorry. Not one after wamo proposal are ore brother yaku ni uma nathi hihi no twire gitumi giake kuma na guthie ugwe siria ni ati okay siezi jua digimenya kiria giatoma siezi jua mbona ameenda siju ana siju okay Emily praigu atia Diregwa genete muno. Sikuwa na expect that Peter aneza ni surprise babu nyame ni surprise. Kwanja ni uko jirete off the camera te Peter dauma akorwa guko. Kaya uma akorwa guko. Auma akorwa kiria wera. Uh-huh. Alikuwa kwe job. Akanipigia simu akanyambia tupatane kwa hii hoteli ya Heavenly. Mm. Sasa mimi nikamwambia besti yangu chukuje na yeye unaona. Mm-hmm. Sasa kwa hiyo harakati ya kungoja Peter ru kwa hiyo harakati ya kumweterera yeye. Mm. Dona ru okay tena do a camera. Dari woneke na kujitetera utoke turie sapa. Unaona? Mm. Aitwa kuona muno ni warera muno haria. Kayo taku expecta goguo. Sikuwa na expect as in ona kumatwa jia ku date. Dile desi vyo uduto osio. Hihi geto migi ya kukure kwa kagwe siri yogo ne kiriku. Uwele udesi da gire u. As in, sikuwa na fikiria chaneza. Fikiria kitu kama hiyo ati hiyo nini ya proposal. Kwa siri gire no kamwiste. Kamwiste. Na kanithaya wa nyure. Edu fataire uka korowe maybe married. Nekata mwai karania. Kana kuthi ya gati ya. Asa tomuhaka. Tomuhaka. Vitali. Runio gwetha Ted. Akio ni bro yangu. Mhm. Kogo no ginya gumwetha. Mhm. Atosho ni bro ya kwa no ginya twethane. Atena bro code nona. Mhm. Kogo ni I know how ni gumenya yani ure gumushokia kure ibi. Tutigethania. Ni tutura tuhitanagia no tutigethania fiu. Hari ya mtandao inire. Nituonete nimurugite uhoro uyu ni wa maheni hihi nigitumi giake ri kumare ona ithu ni twamaka to maybe kaya edete Emily sorry to say this kana kurathi atia ara miss yes explain iyo labda tu ala explain ye siji kana kumtafuta mtafuta ametokana huko nje lakini Kenya najua siwezi explain mimi na siku ana expect hiyo tamu Heru, oh sorry, naru wa siari ya nyure ni moko mamedhi yohoroyo wa proposal kana ni moko kutuitira party kukuthi ya kia? Asha ni moe tuina mifago yao hiki, kugo, moe. Adoma subscribe. Ni alafu, adoma vi hale ya The Kimathis, platform shio the, na hale ya YouTube The Kimathis, musubscribe hao ni moko tuona, story yo the ndegoka, moko menya Ginya tuwe kwa hiki, natu kwa bedela na baby shower very soon. Ayo nituwa kwele. So, watu, eneni about The Kimathis, subscribe, story na kawa. Okay, hihi yado maresi iria, noko by now maresi iria ni kiki. Niwe kiki nerere, like ne drama ya kawaida. Hihi ne kiki mungu fagete kana atia? Asha. As you can see, ena abete, kubo.
diwishi yore toge the kick in our dorin. Nedo eho, atena plants. Plants are underway, atena plants is your hiki. Ah, Emily. Don't know you can let muno. For now, continue subscribing to our YouTube channel. Nadumwere masalama.